إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخوة الإيمان بعدكم حميد من يزمه سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة محمد صلى الله عليه وسلم تككني جماعة إشرين تات مزيو كومنا مبيلي مواقع الفموجة مياني أربعين تات إشرين sawa na tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2022 miladia, hutba ikiwa chini ya kivuli cha mada ina thamani damu ya mja Muislamu. Ningependa tuwe watulivu sana kusikiliza hii mada ya hutba yetu ya leo. Kwa nini tumeihusisha kwa unwani hii? Ina thamani damu ya mja Muislamu. Hapa tumesema ina thamani damu kwa mja Muislamu si kwa kuwa hili ninalokusudia kulizungumza leo litakuwa la muhusu Muislamu peke yake, thamani ya damu yake. Wengine wakawa wametoka kwenye kama wadumila. Nikikusudia thamani ya damu ya mja Muislamu ni kwa uhususi ya wake Muislamu, has damu yake thamani yake, wala haitogonga damu tu, nafsi yake yeye mwenyewe pia bila ya damu kumwaga pia iingie nafsul basharia, nafsi ya mwanadamu, ya kiumbe anayeitwa mwanadamu, awe Muislamu ama awe si Muislamu, pia damu yake ama nafsi yake, kwa picha ya Qur'ani vile jinsi ilivyotulipotia. Lakini tukisema thamani ya damu ya Muislamu ni kwa kuwa damu ya Muislamu kiwango chake ni kikubwa sana cha dhambi ikimwagwa, au nafsi yake huwa kiwango cha dhambi ni kikubwa sana kwa mwenye kuwa wa makini sana. Kwa nini hutba kwa unwani hii? Kwa sababu kifo cha kwanza, tukiangalia khalfia ya tarehe ya ulimwengu, khalfia ya tarehe ya ulimwengu, tutaona kwamba kifo cha kwanza kilitokana na dhuluma. Kifo cha kwanza kwa tarehe ya ulimwengu
imetokamana na dhulma. Sasa kwa kuwa kifo cha kwanza katika tarehe ya ulimwengu kuanza kilitokamana na dhulma, ndio ukaona kwamba kuwa dhulma yaja kwa kasi katika safari ya maisha yetu. Kudhulumu ni kwingi, vifo ni vingi, damu ni nyingi inavyomwagwa. Tukipeleka pia kumbukumbu za tarehe nyuma huko ya tarehe ya ulimwengu, tunaona na hilo la kifo cha kwanza kuwa ndicho kilichotokea kwa dhuluma, utakuta sababu yake ni hasadan, dhighnan, hikdan, qalaqan nafsi. Hizi ndizo zilipelekea kitokee kifo na kikawa si kifo cha haki, ni kifo cha batili. Si kifo cha sawa, ni kifo cha makosa. Lilichangulia hivyo. Kisha tukipeleka huko huko, takuja huyu aliyeuliwa kidhulma kitarehe, utakuta si jambo lingine, ni mtu kufaulu mwingine akafeli, ni mtu kupata mwingine akakosa, ni mtu huyu ndivyo alivyomwandikia Mungu awe, alivyo ndivyo alivyo kwa mipango ya kadha na kadari ya Mungu. Lakini kwa mlimwengu kwa mlimwengu ikawa sivyo, ni makosa huyu kuwa hivi. Akashindwa kujua mwanadamu huyu amekuwa alivyo, alivyomfanya ni nani, nami nilivyo nilipo ni nani aliyenifanya. Hakupeleka hisabu zake kwa kuwa kuna Mungu akadirio mambo, ankunduae mtu amfinyae mtu, amfurahishae mtu amuhuzunishe mtu, ampae mtu raha ampae mtu dhiki. Zote hizi alishindwa huyu mwanadamu kujua ni katika takdiri na mipango na ramani ya Mungu. Akaona uamuzi afanye uamuzi, kwa nini uko na sawa, mimi sikuipata hii sawa alionao, hata ni muondoshe duniani iwe yeye ameikosa ile sawa kama ambavyo mimi sikuipata ile sawa. Sasa hii hutba inatupa miangaza hiyo. Sasa pale tutakapofika ndipo tutakapokoma bila kupitisha wakati, inshallah taala. Lakini shika, kifo cha kwanza kwa tarehe ya ulimwengu kulitokamana na udhalimu, dhulma. Kifo cha kwanza kwenye ulimwengu ilitokamana na mtu kukubaliwa kwa ridhaa ya Mungu, mwanadamu mwingine asikubali ridhaa ya Mungu. Kwa nini Mungu amfanye huyu hivi, na kwa nini Mungu ampe huyu hiki, na kwa nini sote tulikurubisha lakini ilokubaliwa ya huyu? Mwanadamu akapiga hesabu hiyo, akakeuka mpapa, dhulma ikaendelea mpaka leo na zinaendelea kuendelea hizo dhulma. Waislamu watukufu, Uislamu umeweka tashdidi sana katika kuhifadhi, angalia, kuhifadhi nafsul basharia, nafsi ya mwanadamu, mona, na kuiheshimu na kuitukuza nafsi ya mwanadamu kwa hiyo yoyote. Wajaati tashri'atu fi dhalika, sharia nyingi zikaja kwa hilo, zikawa zenye kuenea zikimkusanya kila mtu, na hili halikuwa kwa miono ya wanazuoni wetu, isipokuwa tu ni kuwa mwanadamu amekirimiwa sana na Mwenyezi Mungu, amepewa heshima kubwa sana na mwanadamu, Mwenyezi Mungu akamfadhili juu ya viumbe vingi sana kwa mujibu wa 70 sura ya Isra.
Walakad karamna bani adama, hakika tumemtukuza mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, tukampa vipando vya bara na bahari. Warazaqnahum min at-tayyibati, tukawaruzuku wao kutokana vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukamfadhili mwanadamu juu ya wengi kuwa fadhili, si juu ya vyote. Viko bora kushinda mwanadamu, lakini mwanadamu ni bora kuliko vingi sana. Hili tu kwa kioo hiki cha hii Qur'an, mwanadamu atakaheshimiwa sana, damu yake, mali yake, heshima yake, hata kama hii imemuhusu muislamu sana, lakini kuhifadhiwa kwa damu kwa nafsul basharia. Kwa picha gani nyingine? Kwa picha ya Qur'ani, kwa kuwa Qur'ani imeeleza nafsi. Sikia vizuri sana, imeeleza nafsi. Angalia 32 suratul Maida. Kwenye hili hili tokeo la dhuluma kwa mwanzo wa ulimwengu, kwa wanadamu wa kwanza, angalia ilipotokea kifo cha kudhulumu, Qur'ani ilichurikodia nini? Mwenyezi Mungu aliposema alivyosema katika hii hii aya, nataka hiki kifungu kilichoanza, min ajli dhalika katabna ala bani Israel, kwa sababu hiyo tu. Sababu gani? Sababu alile tokeo la dhulma. Aya kwanza inaanza, innama jazaa alladhina yuharibuna Allaha wa rasula wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au ikaenda kwanza. Safi. Sasa angalia hii aya sema, min ajli dhalika, kwa sababu hiyo, katabna ala bani Israila, tuliandika kwa wana wa Israel, kwa maana tuliwafaradhishia ikawa sharia. Sharia gani? Annahu yakuwa man qatala nafsan bighairi nafsin. Hapo Qur'an imesema nafsi, yoyote mwenye kuiua nafsi bila ya nafsi kuua, au fasadin fil ardi, ama mtu kuleta ufisadi tu katika ardhi, isma dhambi zake, fakaannama qatala nnasa jami'an, dhambi zake mtu huyu ni kama aliyeua, yani watu wote. Nafsi moja bila haki ukiua, dhambi zake ni kama kuua watu wote. Na watu fikra hapo hakuna, watu huona kuua ndio dini, isma. Waman ahya, na mwenye kuihuisha nafsi, ukaoeni sababu nafsi iokoke sife ama isiuliwe, fakaannama ahya nnasa jamian, mtu huu kama alohuisha dunia nzima kwa kuhuisha watu wote. Ina maana ni jarimatun kabiratun la mtu kuua, na ni ajrun kabirun au ajrun adhimun kwa mtu mwenye kusababisha usalama wa mtu asife. Haya yako hata katika vitabu vilivyopita, katika vitabu vilivyoshuka mbinguni, sharia imekuja kuunga mkono haya. Na leo sharia hii iko kwetu sisi wenye kitabu hiki. Yasema tuone Al-Hasan wal-Qatada asema fi hadhihi al-aya, katika aya hii, hadha ta'dhimun, hili ni kuadhimisha, kufanya hili jambo kubwa sana, litaati al-qatli, kwa mtu mwenye kuingilia hili jambo la kuua. Qatada naye akasema, adhuma wallahi wizruha, dhambi zake wallahi zimekuwa kubwa sana, wa adhuma wallahi ajruha, na ujira wake wallahi umekuwa mkubwa sana.
Qatada hapa amenasa wapi kwenye kauli hii? Amenasa min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala nasa jami'an wa man ahyaha fakaannama ahyaha nasa kama sahaba. Ndugu zangu katika imani, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, sikiliza anavyosema: man amana rajulan ala damihi, yoyote mwenye kumpa amani mtu juu ya damu yake. Wenye kututafsiria hii hadithi walisema mwenye kumpa amani mtu kwa damu yake ni kwa kuwa umemwahidi mtu aweko chini ya dhamana yako kwamba hatadhurika kwa kifo wala hatadhurika kwa kumwaga damu yake. Mara alotokuwa dhamana kisha akavunja ahadi, fakatalahu, akamuua. Na kwenye kumuua, ndugu yangu katika imani, si kumuua yeye tu kwa maana mamoja, iwe yeye ama yeye sababu ya mpango ama yeye alishuhudia kikao cha mazungumzo ya kuuliwa fulani ama alitoa ramani ya mwenye kuuliwa kutoka saa kadhaa karudi saa kadhaa, swali nsikiti kadhaa akaswali nsikiti kadhaa, mpaka maskini apangiwae kitimbi hiko hajui akishtuka ameuliwa. Sasa huyu alitukua dhamana ya kumpa hifdhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man amana rajulan ala damihi faqatalahu, akamua, fa ana bari'un min al-qatl, mimi niko mbali, nimejitakasa kikwetu sema simo, mimi simo, mimi niko mbali na muuaji. Ya salam, msikilizeni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, muadilifu wa maneno na muadilifu wa matendo. Alimaliza hadithi kwa neno gani? Wa in kana al-maqtul kafira, hata mwenye kuuliwa akiwa kafiri. Sahih ibn Hibban, hadithi namba 1682, juzu ya 25. Hapa tutakapo sasa, nyote Waislamu tazameni uadilifu wa Uislamu, tazameni tabia njema za Kiislamu. Hapa ningependa nitoke hivi ili mambo yazidi kuwa wazi. Hata kama mwenye kuuliwa ni kafiri, imemalizikia hivyo, na makafiri wako sampuli sampuli, wako makafiri stahiki hilo mkina nani na wapi wasio stahiki hilo. Sisi tumnase mtume kwa alivyotufunza, tubaki katika ramani maridadi, tusiingie katika madhambi makubwa kwenye kosa hili. Waislamu watukufu, kuna siku huitwa siku ya kiyama. Kuna siku huitwa siku ya kiyama. Hii siku ya kiyama yafaa kuitwa, na ndivyo iitwao, yaumul jaza. Na ukiangalia kitabu chenye volume 2 kinatuitwa Hayatul Akhira, maisha ya akhira, utakuta siku ya kiyama ina majina mengi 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 sana. Kumbe hikma ya jambo kupata majina mengi huwa ni ukubwa wa jambo lenyewe, na kiyama jambo lake ni kubwa sana. Ndipo ukaona mara huitwa yaumul qiyama, yaumul jaza, yaumul hisab, yaumul azifa, yaumul talaq, yaumul taghabun, yaumu yaumu yaum. Volume 2 zimechungwa kuzungumza maisha ya akhera, lakini hapa tutataka kutukua kwa ufupi tu kulingamana na hotuba yenyewe. Yaumul qiyamati tupate kwa jina ni siku ya malipo, yaumul jaza, siku ya malipo ya kulipwa kina nani. Kulipwa ndege, kulipwa ndovu, kulipwa simba, kulipwa wanyama wote. Yaumul jaza, siku ya malipo.
malipo kulipwa kina nani? Kulipwa sisi. Yaumu talak, siku ya makutano. Mkutano wa nani na nani? Mkutano wa Mungu na waja wake. Mkutano wa nani na nani? Mkutano wa dhalimu na aliyedhulumiwa. Mkutano wa nani na nani? Mkutano wa aliyeua na aliyeuliwa. Fungueni vitabu vitawapa utafsiri huo, au waulizeni vyenye tafsiri zaidi ya kunishinda, mtayapata hayo hayo biidhnillahi. Ni siku ya mkutano. Sasa ni siku, ni yaumul jazail haqi, ni siku ya malipo ya ukweli, siku ya malipo ya uadilifu. Yaumu qiyamil adli, siku ya kusimama usawa na uadilifu. Wantifa'u dhulmi wal hadmi, na kupingika kabisa, kukatadika, kuambali dhuluma. Wal hadmi ni atfu tafsir, kalimatani mutaradifatani fil maana, kwa sababu kilma hiki cha al hadm pia Qur'ani imetaja pale Mwenyezi Mungu aliposema, la takhafu dhulman wala hadma. Kama iko hivyo na kama ni makosa, naomba mnirekebishe, lakini imetajwa dhulman wala hadma kwa maana zote kuwa ni maana ya kudhulumu. Kwa nini siku hii ni siku ya uadilifu? Sma, Mwenyezi Mungu asema katika 17 suratul anbiya, wa nadha'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah, tutaweka mizani nyingi. Yako maneno ya wanavyoni, mizani ya kipimo ni moja ama ni nyingi, ni mkondo mrefu sana, lakini hata tulitafsiri lilivyo mafhum, kwa sababu nusus za Qur'ani na hadithi za mtume zimetaja mizani kwa jamii, na kipimo cha mizani kwa mujibu wa hadithi imetajwa kipimo kimoja, mizani moja. Lakini waambiwa hii wanawaul mawazina si mizani nyingi, limetemkwa temko hili kwa wingi kwa kuwa yataka upimwa na hiyo mizani moja ni mengi, basi ikasema wanawaul mawazin. Kwa hivyo imetemkwa mizani nyingi, si mizani tu kikwetu, nyingi kikwetu, ni mambo mengi yatapimwa. Wallahi hata mwili wako pia utapimwa, unene wako, wembamba wako pia utapimwa. Na dalili ya kuwa mwili wako pia utapimwa ni ule sahaba alokuwa na mwili mwembamba, mufum, ilikuwa upepo kivuma kutaka kumrusha kuanguka. Sasa siku moja mtume yuko, wakanteka jamaa, na sababu wengine wakacheka, mafumu, kwa ile jamaa kuchecheka kwa udope. Mtume akawaangalia, akaambia mwancheka huko mbamba wako, kwa sababu viguu vyake vilikuwa vimbamba kama maswa. Sasa maswahaba wakancheka, wanadamu ni hatu lionayo kumpukua lianda zamani, tancheka huu, tankasirikia huu, hawa ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam mwancheka huu kwa wembamba wake, akiwekwa kwenye mizani ya kipimo siku ya malipo, uzito wake washinda uzito wa chochote, na kilikuwa kembamba. Kwa hivyo sasa hii almawazin tuhisabu ni mengi yatakao kupimwa, tuyatakao ni hapo. Fala tudhlamu nafsun shay'a, nafsi haitadhulumiwa chochote. Angalia, haikusema fala tudhlamu au fala yudhlamu muslimun shay'a, ikasema fala tudhlamu nafsun, nafsi ya yoyote shay'a. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama uzito wa uovu na uzito wa wema ni mfano wa khardal, tembe ndogo, kama au mfano wa mdudu chungu, tumezoea kutafsiriwa hivyo. Ataina biha wa kafa bina hasibin, ina maana gani? La dhulma al-yawm,
Leo hakuna dhuluma jamani. Kwa mujibu wa 17 Ghafir, kullu nafsin bima kasabat, kila nafsi, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, leo kila nafsi italipwa kulingamana na ilivyochuma. La dhulma al-yawm, leo hakuna dhuluma. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhisabu. Sasa nimeleta picture ya aya hizi, tusikilize Ibn Jarir Tabari alivyofanya ufafanuzi, kasema hivi: thumma kisha, inna jami'akum, hakika nyote nyinyi, almu'minina walkafirina. Tarudia tena, Ibn Jarir Tabari kitabu chake ndicho kitabu bora kizuri kwa tafsiri kwenye ulimwengu wa Uislamu na kwenye vitabu vya tafsiri. Asemaje Ibn Jarir Tabari? Asema thumma kisha, inna jami'akum, hakika nyinyi nyote, almu'minina walkafirina, waumini na makafiri, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu mlezi, taftasimuna, mutagombana, mutachecha, mutajibizana maneno. Aha. Fayakhudhu minal madhlumi minkum minal madhalim, Mwenyezi Mungu atukue kutoka kwa mtu aliyodhulumiwa chake alichodhulumiwa kutoka kwa madhalimu. Ina maana gani? Ina maana atalipwa kafiri, atalipwa mu'min. Hakuna kitu kichwacho kudhulumiwa mtu siku ya malipo. Utaweza kusema nimekwenda kwa mbali sana, lakini ndani ya moyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hivi: ittaqu da'watal madhlumi, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Isma, ittaqi da'watal madhlum, au ittaqu da'watal madhlum, hiyo iko, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Isma, wa in kana kafira, hata kama ni kafira, kafiri ulichondhulumu chake, ukimpokonya kafiri gari, gari ni lake, nyumba, nyumba ni yake, ukinyakulia saa, saa ni yake. Dira itazamwe tulivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna riwaya inasema ukisema lakini ni kafiri, riwaya inasema kufruhu ala nafsihi, ukafiri wake ni wake mwenyewe, na gari alilonalo si lako, lompokonya la nani, lake. Ukafiri wake muatie mwenyewe, Mungu atamhukumu, lakini chake ni chake. Waislamu watukufu, kwa mwelekeo wa khutba hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa akimuhusu Muislamu sasa, haituende kwetu sisi, asema hivi: la zawalu dunia, kuondoka kwa dunia, ahwanu inda Allah, yani hili ni jambo ambalo lepesi sana, Mungu aliona lepesi sana kuondoka kwa ulimwengu mzima, min katli mri'in muslimin, kuliko kumuua mtu Muislamu. Kumuua mtu Muislamu sio mchezo, hata alostahiki kuuliwa kisheria ni katika babul hududi au awil jinayat, hata ikithubutu kustahiki kuuliwa kwa mtu, mwenye kuua wallahi huwa na roho nzito sana, uzito wa kuwata kumuua kwa sababu sharia ya Mungu haitaka, na uzito wa kuua kwa sababu mwanadamu, kwa sababu zoezi hili nzoezi la kutotisha mtu, kuntinda kuku ama kuntinda mbuzi, hili halitishi. Na kuna wengine hata ndege kisigi ukimwambia nchinje hawezi kuchinja, pia hayo yapo. Itakuwa mtu au Muislamu umuue, kisha pengine usimeme umuone vile namna ambavyo roho zinatoka kama jinsi ya mbuzi zinavyofanya, hii itaka mtu mwenye kuhimili sana ukatili,
ndipo ukaona hata kwa sharia ni jambo zito lakini lazima tulitekeleze. Kwa isiyo kuwa sharia ni hatari sana. Na kwa kuwa hutba mwanzo mwanzo nafunga hutba, imetuonyesha ya kuwa siku zote kufaulu kwa mtu mkero kwa watu, siku zote kupata kwa mtu mbala kwa watu. Hili ndizo kusababisha sana utungu na chuki mpaka kusababisha kifo. Eleweni nyinyi ni watu wazima, sitaki niende kwa kina sana, na soelewa aelezwe na mwenzako. Ukikosa umekoseshwa na Mungu. Kukoseshwa kwako na Mungu kwenye lolote isiwe sababu wa kuchukua dhamana damu za wasiokuwa na hatia, isiwe sababu wa kutukua nafsi zisizokuwa na hatia. Nyuma ule aloua alikosa, ule aloua hakukubaliwa, alopata mwingine na alokubaliwa mwingine, yeye akaona tukose sote akamua mwenzake. Funguni Qur'ani tukufu. Kuondoka kwa dunia ni bora na ni wepesi kuliko kumua mtu. Hadithi nyingine inasema Muislamu bado uko na nafasi katika dini yake iwapo tu hajamwaga damu ya haramu. Sasa nataka kuanzia mimi ndio simama hapa na nyote mulohudhuria msikiti huu kwa Ijumaa ya leo. Peleka kanda yako nyuma. Hujasababisha kifo cha mwenzako? Kama hujaua kwa mkono wako, hujawa sababu kwenye vikao vyovyote vya dhulma hii? Ndugu zangu katika imani, mwisho tumekabiliwa na siasa. Na sizungumzi siasa siko huko, lakini kwenye kurekebisha, kurekebisha. Tumekabiliwa na siasa. Lipi litakiwalo? Usichukue dhamana mbele ya mahakama ya uadilifu kwamba wewe uliua kwa sababu zozote, wewe ulimwaga damu kwa sababu yoyote, wewe ulishiriki ufisadi kwa sababu yoyote. Namba 2, vijana wetu wa Kiislamu tusiwe mabeberu wa kuwazimwa. Beberu wa kuwazimwa huwazimwa kufanya lolote, bora apate maslahi yake tu. Ameitwa beberu wa kuwazimwa hata mwenye kutukua mahari akakupa wewe, amemwata mke wake talaka tatu hanandia tena, akaja kwako, shika mahari, enda kamuoe kesho kuto umuate nipache kurudi. Ajua mtu huyu kwamba talaka tatu hana nafasi tena ya mke. Sasa akataka kutoa mahari kumpa kibarobaro, hajaoa na kibarobaro utefuta haya. Akamwambia nenda kaoe kesho nipe nafasi. Huyu ameitwa taisul musta'ar, beberu la kuwazimwa. Hayo kwa masala ya nikaha na talaka. Kwa mfumo tulionayo, usipokee mapacho kwa kumdhuru mwenzako. Usimdhuru mwenzako kwa kipindi kichache kitakachopita. Tusitukue masuulia mbele ya Ilahi ya vifo, ya umwagikaji wa damu. Hatia ni mtu umpendaye, mpende umpendaye, kuwa na nidhamu na dini yako. Dini yetu ni dini maridadi kwa sababu Waislamu watu maridadi. Dini yetu ni dini ya amani kwa sababu Waislamu ni watu wa amani. Ntarudia ndiyo yasema. Sisi tuwaitwaje Waislamu? Sio tulipoitwa Waislamu, hili la Uislamu tuliitwa na mtu, tuliitwa na rais fulani katika watawala wa ulimwengu. Waislamu hawakuitwa na utawala wowote. Waislamu jina al-muslimuna waliitwa na Mungu wa Waislamu. Moja, Uislamu dini yetu, jina hili lilipewa na nani?
hatukutoa dini sisi tukaipa dini yetu kama dini nyingine. Kuna dini chungu nzima na misikiti iko jirani ambao dini yao huitwa kwa jina la mtu ambao ni Mungu wao. Sisi dini yetu al-Islam iliitwa na Mungu wetu kama yeye alivyotuita sisi Waislamu. Kisha akatupangia na ramani ya amani juu ya amani. Kila mwezi ukiandama tukafundishwa dua, sema Allahu Akbar, Allahumma ahillahu alayna bil amni wal imani والسلامه والاسلام والتوفيق لما تحبه وترضى ربنا وربك الله. Kila mwezi dua ya kuomba amani ya muandamo wa mwezi. Mungu ni mkubwa sana, Mungu udhihirishe muandamo huu kwa amani na imani na salama na uislamu na taufiki kwa ulipendalo na uridhikalo nalo. Mola wetu na mola wako wewe muandamo ni Mungu. Kila mwezi tuomba amani. Akatupangia na nyumba siku hiyo anaita Darus Salam, nyumba ya amani. Iko penyeza ama nafasi amuislamu kutumiwa na yoyote kwa kiwango chochote kwa kuharibu mfumo wa ramani ya dini yake amani. Liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Hifadhini damu za waislamu, hifadhini miili ya wanadamu ili tusitukue majukumu mbele ya ilahul alamin kwa kuatuliua kwa sababu zozote zisizokuwa na misingi ya kisharia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatal tha'ibin astaghfir. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانًا واعتصموا بحبل الله جميعًا ولا تفرقوا واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ويقول مخبرا وآمرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اهدنا واهد شبابنا وشباب جميع المسلمين. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينهم في قلوبهم وقره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين يا رب العالمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اغفر لنا واغفر موتانا وموتى جميع المسلمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما الى علم يا رب. رب زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الاشقياء المطردين. وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم.